السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إخواني في الله، كتك درس اليتانغولية أو درس اليوبيتا تليزا كتاجا سباب زمتو كبات خشوع ناني صالة. Tukasema ulama wamekusanya sababu 33 ya mtu kupata khushu' ndani ya swala, na utaipata katika kitabu cha Sheikh Muhammad Saleh Al-Munajjid hafidhahullah wafakallahu asra. Ikhwani fillah, tukiendelea na darasa yetu, tulisema unaposwali ni wewe wazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, na tunaposema lazima uwe na khushu' ni akili yako iwe hadhir na moyo wako uwe hadhir. Yani unapozungumza na Mwenyezi Mungu huangalii huku wala kule, uko katika hali ya kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala bila mawazo na fikra bila kupata mawazo na fikra katika akili yako. Vipi utapata hii khushu' ndani ya swala? Tulieleza katika darasa iliyotangulia, jambo la kwanza ni mtu kujiandaa na swala. Ukitaka kupata khushu' ndani ya swala, kuna baadhi ya mambo lazima uyafanye nje ya swala, kana kwamba wajiandaa kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu kama tulivyosema hapo awali, unaposwali ni wewe wazungumza na Allah. Katika namna utaweza kujiandaa ni unaposikia adhana, ni kufuatiliza adhana kwa undani. Na adhana, unaposikia muadhina anaposema, ni kufuata sunna tano za adhana ambazo tulitaja katika darsa iliyopita. Kisha katika jinsi waweza kujiandaa na swala ni kupiga mswaki. Inakuwa ni hali ya kusikitisha pindi mtu anapokuwa ameamka asubuhi akimbilia msikitini kuswali alfajiri, na watu wanapokuwa ni wenye kuswali katika safu, akifungua mdomo akisema amin waliokuwa katika ubavu wa kulia na kushoto hawana raha. Hii ni jambo la kusikitisha. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, laula nashuka ala ummati la amartum bisiwake inda kulli sala, na katika riwaya nyingine inda kulli wudhu. Lau ingekuwa sikufanya uzito kwa umma wangu, ningewalazimisha wapige mswaki kabla hawajaingia kuswali, au wakati wote wanapotawadha ningewaambia wapige mswaki, ningewalazimisha. Lakini nikiwalazimisha, naogopa wengine washinde kuyatenda, iwe ni madhambi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam apenda tunapotawadha au tunaposwali tupige mswaki, kwa sababu katika swala kuna kusoma Qur'ani pia. Bali hata kupiga mswaki si katika swala peke yake. Ukitaka kusoma Qur'ani lazima upige mswaki. Asema sallallahu alayhi wasallam, tahiru afwahakum lilQur'an, rawahu al-Bazzar. Asema sallallahu alayhi wasallam, isafisheni midomo yenu mnapotaka kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Tahiru, isafisheni midomo yenu. Katika jinsi ya kujiandaa na swala ni kuvaa nguo nzuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid. Enyi wanadamu, mimi ndo ninawaruzuku na wapatia mavazi na waneemesha, kwa hivyo mnapokuja kuswali katika nyumba yangu muvae nguo iliyokuwa bora. Katika sababu katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu hukubarikia ukapata khushu' ndani ya swala ni wewe mwenyewe unapokuja kuzungumza na Allah, waangalia mavazi yako iko vipi, waangalia kama umepiga mswaki, muadhina anapoita wafuatiliza adhana. Katika njia ya Mwenyezi Mungu kukubarikia kupata baraka, kupata khushu' ndani ya sala ni alwudhu, utawadhe vizuri, isbaghul wudhu, utawadhe kisawa sawa na uhakikishe maji imefika kila mahali, kiasi cha kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona sahabi mmoja ameingia msikitini na ametawadha,
na kuna sehemu katika guu lake sehemu ndogo haijafika maji. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wailun lil aqabi minan nar, miguu haya yataingia motoni. Na ni sahabi aliyeswali nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Shida ni nini? Alipotawadha hakuosha miguu yake vizuri. Kwa hivyo unapotaka kupata khushuu ndani ya swala, kuna mambo muhimu lazima huyafanye kabla hujaingia swala. Kwa haraka, kufuatiliza muadhin anavyosema, kupiga mswaki, kuvaa mavazi mazuri, kutawadha vizuri, kujipaka marashi au manukato, kwa sababu enda kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahi almathalu al-a'la, leo kiitwa na kiongozi fulani au mkubwa fulani katika serikali, utavaa nguo nzuri, utapaka marashi nzuri. Fakaifu unakuja mbele ya Malik al-Mulk jalla jalalu. Kwa hivyo katika sababu ya Mwenyezi Mungu kukutunuku, kukupatia khushuu ndani ya swala, ni haya mambo ambayo utakana uyafanye kabla swala. Tukiyatekeleza haya kabla swala, basi Mwenyezi Mungu hutusahalishia akatufungulia mlango wa rahma ambayo tunaitafuta. Na rahma kubwa unaipata msikitini ni pindi unazungumza na Allah na moyo wako iko hadhir, wala hupati kutatizika. Ndipo katika ulama wanasema, unapoingia msikitini waomba dua, wasema bismillah, Allahumma iftah li abwaab rahmatik, wasema ee Mola nifungulie mlango wa rahma. Ulama wanasema, utajuaje Allah amekufungulia mlango wa rahma ikiwa umeingia msikitini? Ishara ya kwanza, una khushuu ndani ya swala yako.